Kulingana na mapendekezo ambayo nimewatoa hapo awali kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza kujipata Kenya imeweza kufaulu katika hatua zake za kuinuka kiuchumi, husu kuwekwa kwa sheria inayohusu watu ambao wanapatikana na kashfa za ufisadi kuwekwa katika kizuizi na kuhukumiwa kifo, ikiwa ni njia moja ya kumaliza watu ambao wamekuwa wakijihusisha na ufisadi, na ikiwa pia njia ya kuhakikisha ya kwamba uwezekano wa mtu kujipata katika nafasi ya kutumia ufisadi kama njia ya kujilimbikizia mali, ikiwa inaweza kupata njia ya kupigwa marufuku na kuondoka, na kuhakikisha ya kwamba viongozi ambao wamekuwa mkijihusisha na mambo ya kifisadi wamekabiliwa na kuwasimamisha watu ambao wanaweza kuwa na nia sawia na hiyo ya kujilimbikizia mali kwa njia haramu imefikia kikomo. Leo hii nina mapendekezo ambayo ni tofauti na ambayo ninaweza kuyaita ni sweet, kwa sababu yatakuwa na manufaa makubwa kwa mwananchi wa kawaida, na ikiwa ndio njia ambayo ina afueni zaidi ya kuweza kumaliza uwezekano wa mambo haya ya kifisadi kuendelea kugandamiza uchumi wa nchi yetu, ambayo yanapelekea maisha ya Wakenya kuwa magumu zaidi na Wakenya kujipata katika hali ngumu za kuweza kujiinua na kujihimili kihali. Tumekuwa katika siku za hivi karibuni tukiongeleshwa na kuelekezwa na ofisi ya rais kwamba ana malengo ya kuipeleka nchi ya Kenya katika kiwango cha dunia ya kwanza ikilinganishwa na Singapore, nchi ambayo tulijipata katika hali ya kuwa kiuchumi tuko sawa pale wakati wa independence, hapo ni mwaka wa 1963. Lakini sasa pendekezo ambalo niko nalo ni pendekezo ambalo halitatufanya sisi tuwe tunawafuata wale wa Singapore ama kuiga mfano wa Singapore. Tungependa watu ama nchi ambazo hazijaweza kukabiliana na matatizo ya kiuchumi kama sisi waweze kuchukua mfano kutoka kwetu, ambao utatufanya sisi hata wale wa Singapore waje huku kuangalia mbinu ambayo tumeitumia na ambavyo imetuinua katika kuileta nchi yetu katika kiwango sawa ama zaidi ya wale ambao wako katika nchi ya Singapore. Pendekezo langu ni pendekezo ambalo linaweza kupelekea viongozi ambao wanamiliki mali inapita kiwango fulani ambacho ni cha juu, kuandiwa badala ya kutafuta vyeo katika ofisi kubwa za kiserikali, national government, wawe wanashughulikia na kuihudumia nchi katika kiwango cha county, na wawe ndio ambao wanaweza kuwa electable katika ofisi za MCA. Sijui wewe unafikiriaje? Hebu fikiria mtu kwa mfano Rais Ruto akiwa ndiye MCA wa ward ya pale kwa Sugoi. Sidhani kama ward hiyo inaweza kuwa imerudi nyuma ama inaweza kubaki nyuma kimaendeleo, kwa sababu wale walioko matajiri walioko pale, ikiweko moja ambaye ni rais wa ward hiyo, ataishughulikia kimakini kuhakikisha kwamba ward hiyo na constituency nzima inaweza kupata manufaa ambayo yanahitajika ili kuwezesha mambo msingi ambayo wananchi wa Kenya wanahitaji kuwa wanayapata yanawafikia kwa njia ya urahisi sana. Pendekezo langu hili la kwanza ni kwamba Wakenya kama wanaweza kuweka kiwango ambacho kitawazuilia watu walio na umiliki wa mali wa kiwango fulani kutoweza kuwania nyadhifa zingine katika national office. Kwa mfano, mtu yoyote ambaye anamiliki mali inayozidi bilioni 2 hastahili kuwa katika nyadhifa ya national government, na
kuandamana na pendekezo ambalo nimekuwa nikiliongelea kuhusu mishahara kinyume na jinsi kiongozi alivyo tajiri. Jinsi alivyo tajiri zaidi ndivyo anastahili kulipwa mshahara mdogo zaidi, na nimekuwa nikipendekeza ceiling ya shilingi 50,000 kwa mtu ambaye anamiliki mali inayofikia kiwango cha bilioni 2, ikiwa atajishughulisha na shughuli za kutafuta nafasi za uongozi katika ofisi za national government. So ikiwa wewe kama mmiliki wa mali inayozidi bilioni 2 na ambayo umewakatwa katika uwezekano wa kupata nafasi ya kuongoza katika national government, ungependa kuwa ni kiongozi, basi tunahitaji kutumia kipengee cha katiba cha National Values and Principles of Governance katika kipengee cha 2A kinachoangazia patriotism kama njia ya kwanza ambayo inahitaji kuzingatiwa katika kuboresha na kuinua hali ya nchi na wenyeji wake. Na kwa vile hakika patriotism huwa inadidimia kuambatana na jinsi ambavyo mali mtu anazidi kumiliki, basi itakuwa ni lazima mwongozo utoke kwa sisi raia kama ambao ndio waajiri wa serikali kuhusu ni vipi na ni nani anastahili kuwa katika nyadhifa gani, na tuweze kupata nafasi ya kuweza kujua ya kwamba katika kuwania nafasi ile, kitu ambacho kimemuongoza na kumpa motisha ya kutaka kuwania nafasi hiyo sio manufaa yake ya kibinafsi ndio ya kwanza, lakini manufaa ya wananchi ama the greater good. So ndio nikawa ninapendekeza watu hawa ambao wanamiliki mali kubwa wanastahili kuwa katika vyeo vya county level, ili washughulike, ikiwa wana interest ya kuwa katika nyadhifa za uongozi, washughulike katika kuhakikisha ya kwamba wadi na levels za chini ambazo za county ambazo zina wahitaji wao ndio wako katika nafasi hizo, ili kuweza kuleta tofauti na kutumia mifuko yao ikiwezekana ama ikibidi, ama influence yao, kama ambavyo tumeona Dende Nyoro wakati mmoja akiulizwa na Junet Mohamed anatoa wapi pesa za kuinua mahali ya masomo katika eneo lake. Ikiwa kiongozi hana mbinu na mikakati ya kuweza kuwavutia sponsors katika program za kuweza kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa Kenya imeinuka kwa gharama ndogo zaidi iwezekanavyo, basi itawabidi watumie mbinu zao na mifuko yao katika kuinua hali za maisha, kama ambavyo Dede Nyoro amedhibitisha katika eneo lake la Kiharu. So mapendekezo yangu ni kwamba viongozi kama walivyo matajiri ndivyo wanahitaji kuwa katika viwango vya chini vya kusaidia kuinua uchumi, kwa sababu tuna watu ambao hawamiliki mali kubwa, lakini wana uwezo na akili na ujuzi ambao wanaweza kuweka katika uongozi wa nchi na kuleta mabadiliko ambayo Wakenya wamekuwa wakitafuta. So hawa viongozi ambao hawana uwezo wa kifedha lakini wana spirit na nia nzuri ya kuinua hali ya uchumi wa Kenya ndio wanastahili kuwa katika viwango vya national office. Na hapo ndipo nikawa ninapendekeza ya kwamba jinsi mtu alivyo tajiri ndivyo anastahili kulipa mshahara mdogo. Ningependa upate nafasi ya kufikiria jambo hili kwa kina na uweze kulidigest, ili uone manufaa ambayo yanaweza kupatikana kutokana na mfumo kama huo kuwa unatumika katika nchi yote ya Kenya, na uweze kuwa ndio njia muafaka zaidi ambayo inaweza kuhakikisha ya kwamba tunawapata viongozi ambao wana nia na spirit halisi ya kuleta mabadiliko Kenya. Kwa sababu kama ilivyo na vile ambavyo sote tumeshuhudia ni kwamba viongozi ambao tuko nao self interest zao ndizo kitu cha kwanza ambacho wameweka kipaumbele. So
ili tuweze kuhakikisha ya kwamba interest za nchi ndizo ambazo viongozi hawa wanaziweka mbele. Ni lazima sisi, kama ambavyo katiba imetupa nafasi ya kuwa sisi ndio wasemi na waajiri wa serikali, kuchukua nafasi hiyo ya kuwa waajiri na kutoa mwelekeo na maagizo kuhusiana na jinsi ambavyo tungependa nchi yetu ikiongozwa na viongozi ambao wataingia katika nyadhifa zozote zile ambazo wanaweza kuzipata za kuiongoza nchi yetu ya Kenya.